katika hadithi zinazofurahisha sana katika bara letu la Afrika ni hadithi za tembo ama ndovu. Tulivyokuwa watoto, wengi tunakumbuka hadithi tulizokuwa tunahadithiwa na wazee wetu, hadithi kama za tembo na chura na nyingine nyingi kama hizo. Huu ndio ulikuwa urithi tulioachiwa na babu zetu na ukatujenga kiimani kwamba tulinde hifadhi zetu na kuona umuhimu wa kutunza wanyama pori. Leo hii dhana hii imepotea, sawa sawa na ngano, yani hadithi tulizoambiwa na wazee wetu na kuacha kizazi kipya hiki cha leo kikiwa hakina urithi kabisa wa ngano za kusimuliwa. Hii ni kwa sababu tembo wetu wanauliwa na majangili na kusababisha athari ya kupotea katika ardhi ya Afrika. Jitihada nyingi zinafanyika ili angalau kuokoa tembo wachache waliobaki, ili angalau zile hadithi tulizokuwa tukihadithiwa basi nasi tuweze kuzihadithia kwa kizazi kijacho. Hapa Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Magembe anaelezea umuhimu wa wanyamapori hawa. Ndugu zangu, idadi ya tembo ambao walikuwa porini mwaka ambao si mbali sana katika miaka ya 90, mwaka 1994 walikuwa na takriban 350,000. Mwaka 2009 walipowahesabu, walikuwa na hesabu kila siku na sina haja ya kutoa takwimu za kila mwaka, lakini walipohesabu mwaka 2009 walikuta wamefika 45,000 hapa kwetu. Mwaka jana, mwaka 2015, wakafanya hesabu tena wakawakuta wako 55,000. Kwa hivi kitu ambacho ni cha kutisha ni jinsi gani ambavyo hao wanyama walipungua kwa kuuawa kwa wingi wake. Wanyama hawa ndio wanazifanya mbuga zetu hizi ziwe na ubora na uzuri unaotambulika duniani. Wanasayansi na wataalamu wa ekolojia walipoziweka mbuga za nchi mbalimbali kwenye madaraja, waliweka nchi ya Brazil kuwa na mbuga nzuri kupita zote duniani. Lakini nchi ya pili ambayo waliona ina mbuga nzuri kupita zingine kwenye nchi zilizobaki, ya pili ni Tanzania. Na wanyama hawa, siwezi kuingia ndani sana, lakini wanyama hawa wana kwa ujumla wake wanachangia kwenye pato letu la taifa. Kila kitu tunachofanya na thamani yake kwa kila mwaka wanachangia 17.5%. Na kwa fedha zile ambazo tunazipata kutoka nchi za nje zinatupa uwezo na sisi kuona kama ni watu duniani, tunaweza kununua kitu Marekani, tukanunua Urusi, tukanunua China, tukanunua Afrika Kusini. 25% ya fedha zote hizo inatokana na wanyama hawa. Sasa ukijumlisha yote hayo, Watanzania 1,500,000 wameajiriwa au kujiajiri katika kuhudumia watalii wanaokuja ili wawaone wanyama hawa. Lakini pia ni muhimu sana kuwalinda kwa sababu ya manufaa ya kiikolojia na manufaa ya kisayansi. Baada ya kusema hayo, Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi naye alielezea umuhimu wa wanyama hasa kutoka katika kitabu cha dini. Lakini jambo linalonisikitisha nilikuwa lakini sisi zamani na sasa ni kuona mabadiliko
ya akili zetu na vitendo vyetu wa Tanzania. Kanambia wewe Muislamu. Na watu wa Handeni wengi sana Waislamu. Hebu waambie Qur'ani inasemaje? Katika dhamana ya wanyama na matumizi ya wanyama. Basi amenifuma ghafula. Nikumwambia tena wasomee usiwaambie tafsiri yake au nini, waambie Qur'ani inasemaje. Na huo mtihani. Basi nikamwambia kabla nani hawa sisi Qur'ani nasema. Nikasema vipi nikamwambia hawa watahamilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Kwamba katika jumla matumizi ya wanyama nini Mwenyezi Mungu anatuambia tuwatumie hawanyama kwa kuwafiku miongoni matumizi mengineyo ni kwa kutwika mizigo yetu, kutuchukulia mizigo yetu, kutupelekea kule mahala ambapo sisi wenyewe tungefika kwa shida sana, kama punda kumtia soji, kumweka nini, kama ngamia hawa unampanda una kwa safari kubwa, farasi na humbiwa walkhaila walhamira litarkabuha wazina wayakhluku ma la ta'lamun. Akishaka wageukia mmesikia kwa fasiri ya marashaka kamba nyezimbu katuwekea katuwekea nini farasi tupande, ngamia tupande, nani punda watu pande, watu bibe mizigo yetu, watufikishie mahali mbali ambapo sisi wenyewe tusiweza kufika. Sasa matokeo yake hii leo hatulii, mtu halii kwa kuona wanyama wake wanaadhibiwa, tunakwenda buituni kuwatafuta kuwaua hasa. Tunachukua mabunduki maana silaha kubwa kubwa, tunakwenda kuwaua wanyama wakati wenzetu vijijini wanalia wakiteswa. Sisi hatuatesi tu, tunawaua. Hii ni kinyume cha nini, cha makusudio ya wanyama walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Na sisi na wanyama sote viumbe vya Mwenyezi Mungu, si vizuri kwa wanadamu ulipata umbele wa akili wa kuunda silaha za kulia wanyama, tukatumia silaha hizo kuua wanyama. Hayo, hiyo ndio jambo ambalo limeni mkutano huo uliniathiri sana na nino na marehemu mzee nani mzee Nyerere, na kuona tofauti ya wenzetu wa vijijini, wenzetu wa kawaida na baadhi yetu majangiri wanakwenda kuua wanyama. Na matokeo yake ni nini? Ni kwamba wanaua mwisho watakwisha wanyama. Na wakisha wanyama maana yake nini? Maana yake wanadamu miongoni wa vitu vizuri vya kuona si sinema tu, lakini hata wanyama wenyewe kabla tunaona kuwaona katika mpori wanakwenda wanarudi wanafanya shughuli za, na huko na raha yake. Ndio maana watu kutoka Ulaya, watu kwa wapi, safari ndefu ndefu wanafanya kuja Afrika, kuja Tanzania kuona wanyama. Sie Mwenyezi Mungu shatupa hao wanyama, baada kuwatunza tuwaua. Hili ni jambo ambalo ni vyema vita hii kuizidisha hii ili tuwalinde wanyama wetu.
Mimi ni msimulizi wako Mary George. Ungana nami siku nyingine kwenye chaneli hii ya YouTube kwa makala nyingine. Tutunze wanyamapori wetu kwa manufaa ya kizazi kijacho. Asanteni.